ya fursa ya kuweza kutuma request ya kwako, nataka mambo upi niweze kuchezea. Mimi nitakuwa nakuchezea hapa. Alafu tutakuwa tunapata tama la sporti, kisha basi tutakuwa tunamjua huyu Mungu zaidi kupitia Kuza app. So iwapo ni mara ya kwanza unafungua radio yako, wewe ni mgeni hapa. Hapa ni Lulu FM Radio. Ukiwa kule maeneo ya Taita ni 106.8. Na unaweza kustream live kipindi hiki mahali popote pale ulipo Kenya kimataifa kupitia wavuti wetu ile www.lulufm.co.ke. So siku hii leo ndani ya Kuza app tunajifunza kutokana na kifungu cha Biblia. Kuza app inapatikana katika App Store ya kwako, simu yako ya smartphone ama Play Store. Ukienda pale unakuta application nyingi ambazo ziko pale. Cha kufanya wewe ni kusearch tu Kuza, neno Kuza litakuletea pale lenye umbo la kijani kibichi, kisha utadownload mara moja. Ukisha download ndio hivyo, hauta download tena. Kisha baadaye basi ni kuweza kuangalia ni wapi ambapo utakuwa unahisi ya kwamba unahitaji kuweza kujua. Yani ni kifungu a verse a day keeps the devil away. Yani kila wakati, kila siku unajipatia kwamba mimi nitakuwa naangalia kifungu kimoja kinisaidie katika maisha yangu ya kiimani. Tumesonga. Iwapo umekuwa ukifuatilia somo hili, ebu niambie unalipata vipi? Je, unaona kwamba linakusaidia kwa njia moja au nyingine? Basi itakuwa inanisaidia hata mimi kuona kwamba basi tunasonga mbele. Wafilipo 2:8 ndio somo letu la leo, ama ndio kifungu chetu cha leo ambacho tutakuwa tunakiangazia. Kinasema alipochukua umbo la mwanadamu alijinyenyekeza, akawa mtiifu mpaka kufa, tena kifo cha msalaba. Unajua, baada ya mwanadamu kuasi pale katika shamba la Edeni, Mungu aliona si vyema kwamba kuweze kuwa na huo umbali wa uhusiano kati ya yeye na mwanadamu, kiumbe ambacho alikiumba yeye mwenyewe na kukiona kwamba kinapendeza. You know, katika story ya uumbaji hakuna kitu ambacho Mungu alikiangalia kama mwanadamu. Yani hakuna kitu ambacho kilimgarimu Mungu time. Unaona kwamba alisema tu wacha kuwe na mwangaza, wacha kuwe na jua. Lakini ilipofika kwa mwanadamu, akachukua muda na akaumba kitu ambacho kinafanana na yeye. Na kwake naona ilikuwa ni uchungu ya kwamba asiweze kuwa na uhusiano na kitu ambacho alikiumba yeye mwenyewe na kitu ambacho kinafanana na yeye. Ikamgharimu Yesu Kristo. Wakati ule waumbaji walipokuwa watatu wakiweza kuumba, Yesu Kristo alikuwa mbinguni. Lakini ilibidi aache mbingu ili kuweza kurejesha tena uhusiano huu, ili kuweza kufanya uhusiano uweze kuwa kukamilika. Lakini si kitu chengine kando na upendo na kuweza kujinyenyekesha, ndio iliweza kumfanya Yesu Kristo kuweza kutoka kule mbinguni na kuja hapa duniani. Vile mbingu inavyokuwa described katika kifungu cha Ufunuo, Revelation. Mbinguni ni mahali kwengine kuna kaa very sophisticated. Unaweza imagine hapa duniani tu na vile tuko waovu na madhambi. Na kuna watu wengine ambao wanaishi, ukiangalia video unasema da. Kuna watu wanaishi na kuna sisi ambao tunaishi. Yani kuna wale wanaishi. So kama hapa duniani unaweza kuona mahali na paka kupendeza, na ni mahali ambako kuna uovu mwingi, mahali ambako hakuna dhambi huko mbinguni, je, kuko namna gani? Can you just take a moment and think about it? Ni mahali ambako kuna kila kitu. Ni mahali ambako kuna utukufu. Mahali ambako kuna utawala. Yesu Kristo asema kwenda mbinguni kutuandalia makao. Unaambiwa sijui kuna gates za gold. Sasa akaacha tamani ile yote iliyokuwa mbinguni, na akaacha cheo chake cha kuwa mwana wa Mungu. Yani tuseme ni kama second in command hapo yani.
alafu akaja akatii mpaka msalabani. Unaweza imagine Rais Uhuru Kenyatta aje alafu mahali alipo pengine amealikwa mkutano, aanze kuchukua ufagio na aanze kufagia. Utakuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na mtu huyu. Ule unyenyekevu ulioonyeshwa, akaja duniani tena akazaliwa hata si hospitalini jamani, akazaliwa mahali pachafu pachafu kunuka, mahali kwa mbuzi na ng'ombe, maana vyumba vilikuwa vimejaa, yani akazaliwa nje. Hiyo haikutosha, mauti yake ilikuwa kwamba hata nguo nazo zilirarudiwa, kifo cha aibu. Mamake akiwa pale akimwangalia, nguo zimevuliwa, yani utukufu wote. Unajua Yesu alikuwa na uwezo wa hata kujivalisha nguo hapo msalabani, aseme wewe shati come here, yani you know God, Jesus had powers, lakini akakubali tu kiendea kifo kile cha aibu. Unafikiri Yesu alikuwa hawezi kupambana na wale watu ambao walikuwa wanampiga mijeleli? I don't believe ya kwamba Yesu hakuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo, lakini ni uvumilivu na unyenyekevu uliompeleka pale msalabani, kifo cha aibu. Sasa unamjua Yesu kwa sababu Yesu aliweza kudhihirisha kitu kama kile, na tumeambiwa kwamba tuweze kumuiga yeye kama mfano. Wengi wetu ni wa Kristo kweli, lakini tuna majigambo, tumejishusha hadhi. Wana Biblia inasema kwamba ajikwezaye atashushwa na ajishushaye atakwezwa. You know, kuna watu unaweza tembea tu hivyo kujua guy, that woman is full of himself or full of herself. You know, kwa kutembea tu, hata Petro kwa kutembea tu alijulikana kwamba ni mwanafunzi wa Mungu. Na mtu unaweza kumuona tu kwa kutembea ukajua, ah, ama kwa kuongea anavyo weka facial expressions. You know? Lakini ile hali ya kuwa na kiburi, kiburi si attribute ya Mungu. Mungu hana kiburi. Mungu ni mnyenyekevu na mpole. Sasa pia sisi tunafaa kuweza kuiga mfano. Ukiwa pale maeneo yako ya kazi, kuwa na upole na unyenyekevu. It's not like ukiwa mpole you are stupid or something. Yani sijui wewe ukiwa mpole basi wewe ni mjinga. Watu wanaweza kudhani wewe ni mjinga, lakini wewe si mjinga, unajua vile unavyofanya. Kuna watu kifikia mahali hata kanisani ya kwamba ni wao wasikilizwe tu. Biblia inasema ya kwamba tuwafanye wengine kuwa better kuliko sisi, tuwaone wengine kuwa bora kuliko sisi. Lakini hatuvifanyi hivyo sisi kama Wakristo. Na tunapewa maswali na tunawacha watu wakiwa na maswali. Je, huyu Kristo ni yupi ambaye tunamfuata? Ambaye wakati ambapo unafaa kuweza hata kumsikiza mwenzako ako na jambo lipi? Hapana. Wewe ndio usikizwe tu. Ya kwamba wewe ndio unafanya, yani, you know me, you know nini? Humble yourself. Jinyenyekeze kwa chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Kunyenyekea kunaleta mambo makubwa katika maisha yetu. Na mimi nasema kunyenyekea si ujinga. Unajua kunyenyekea kunafaa kuweza kuwa hata wewe ukiwa ni mwanamume, kunyenyekea pale kwenye boma lako. Wewe kama ni mwanamke, kunyenyekea tu pale bomani mwako. Wewe kama ni mwanamume katika mahusiano yako, mwanamke katika mahusiano yako, kunyenyekea pale katika kufanya huduma. Wewe ni mwimbaji lakini unakosa kunyenyekea, maana umekoseshwa siku moja ya kuweza kuhudumu. Haya basi waombe wao, waimbe wao, the next Sunday hauji kufanya huduma kwa sababu tu umeambiwa basi wacha mwenzako pia achukue huduma. Wewe wataka wewe tu kila siku uchukue microphone uimbe. Sawa, Mungu anashuka. Lakini mpatie pia mwenzako nafasi. Wewe ndo mpigaji ngoma, lakini yani you are like, unajua mimi nisipoenda kupiga ngoma hata hakuna roho anashuka. Wewe.
yule mmoja tu anafanya kazi katika miili tofauti. Na usishangae Mungu akaweza kumkuza mtu mwingine wakati unashika hiyo drum ukashangaa ah, mbona hii dalia hii aili hivyo ni wewe na majigambo yako. Can we just calm down for a second? Yani tuweze kurudi chini kwa muda. Hata kama wewe ni manager wa ofisi fulani, hata kama wewe ni director, wewe ni whoever, wewe ni CEO. Lakini hata Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Kisha akajinyenyekesha kesha. Wakati mwingine inafikia mahali unavua huo usio wako na humble yourself. Narudia kusema ya kwamba kujinyenyekesha si ujinga. Humility is not stupidity. Msimu huu wa mvua, momonyoko wa udongo hushuhudiwa, hivyo basi kuzuia hii wakaazi na wakulia.